Ongezeko la visa vya corona katika siku za hivi karibuni, na hii ni kwa mujibu wa wizara ya afya. Kulingana na ripoti ya waziri Mutahi Kagwe, kiwango cha maambukizi nchini ni 5.6, huku watu 128 wakiwa maambukizwa chini ya saa 24 zilizopita. Taarifa hii imeandaliwa na Bella Ponso. Visa vya virusi vya corona vikizidi kuongezeka humu nchini, Wakenya wengi wamezidi kupuuza makali ya janga hili. Katika ufupisho wake wa kila siku, katibu mkuu wa wizara ya afya Mutahi Kagwe alifichua kwamba katika saa 24 zilizopita, watu 128 walikuwa wamepata virusi hivyo, mgonjwa mdogo zaidi akiwa na umri wa mwaka mmoja. Kufikia tarehe 28 mwezi huu, kiwango cha maambukizi nchini ilikuwa 5.6, huku visa 128 vikipatikana kutoka kwa sampuli 2303. Kati ya visa hivi, Wakenya walioambukizwa walikuwa 104, huku watu kutoka nchi geni wakiwa 24. Hii inaleta jumla ya visa vilivyothibitishwa kuwa 1,324,686 na jumla ya vipimo vilivyofanywa kwa 3,662,979. Katika kaunti, Nyeri iliongoza na visa 68, huku Nairobi ikiwa na visa 54. Kaunti za Kiambu na Kisumu zilikuwa na visa 2, huku Kakamega na Siaya ikiwa na visa 1. Watu 26 walipona kutoka kwa mpango wa huduma ya nyumbani. Hii ikijumlisha watu waliopona katika mpango huu kwa 1,318,446. Jumla waliopona katika vituo vya afya mbalimbali ikiwa 1,053,031. Huku Wakenya wakizidi kupuuza sana maagizo yanayotolewa na shirika la afya duniani, inawezekana visa hivyo viendelee kuongezeka. Bella Miboson, Look Up TV.